kuhusiana na swala la jinsi gani wananchi wamejiandaa mbele ya msimu wa Krismasi. Lakini kwa sasa wacha tuvuke maeneo ya kaunti ya Turkana, tusikilize wakazi wanasema nini. Mwandishi wetu Kitio Mika yuko maeneo hayo na kwa sasa anaungana nasi moja kwa moja. Kitio Mika, tuarifu kwa mapana na marefu zaidi kama unanipata. Na asante sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Na leo hii tunazungumzia swala hili la ushauri na saa kwa vijana haswa katika kaunti ya Turkana. Swala hili la itikadi kali za vijana ama makundi mbalimbali ambayo ni makundi potovu yanafanya mambo ambayo yastahili katika jamii, hususan msimu huu wa sherehe ama siku kuu ya Krismasi. Moja kwa moja kaweza kuzungumza na anza kwa majina yako na utuambie, je, wewe bila shaka itikadi kali za vijana ambazo zimechipuka, makundi mbalimbali zimechipuka za kuhangaisha wananchi, nyinyi kama wazazi mmechukua hatua gani kuweza kuelimisha vijana? Mimi kwa jina naitwa Thomas Sinyen. Mimi ni mzee nimekaaji hapa Lodwar. Kwa sababu kweli mambo saa hii iko, tuko na likizo ile mrefu. Kwa hivyo tunataka tumwambie wa kijana lazima wakaa mzuri, kwa sababu tunaona mambo ya dawa ya kulevi, mambo ya hii madawa hii kunyaji kalikali ameharibu watoto yetu hapa Lodwar sana. Napata asubuhi watoto wanalewa, napata jioni watoto wanalewa, mpaka unaweza kuona kijana kidogo ni kama mzee kwa sababu ya mambo ya kalikali. Kwa hivyo sisi kama wazazi lazima tuchunge watoto. Wewe ni mwanabiashara, je, vijana wamepotoka katika jamii haswa? Mimi naitwa Peter Areman, ni mkazi hapa, naelewa sasa ni mzimu wa Krismasi. Na mimi naambia watoto, vijana na wasichana, muache kupiga mambo ya karamba. Watu waache kulambana. Kwa maana hii mambo ya Krismasi ni siku moja tu. Ni siku moja, lakini baadaye unapata shida mingi. Hata kama una kitu, hata kama una uko nayo, hauna, wewe tulia nyumbani, kaa na wazazi. Wazazi pia wajaribu kufunza sisi watoto. Wachungaji pia waelimishe watu kanisani ya kwamba kama uko na kitu, kama una nini yote, kwa maana tunaweza kumaliza hii kitu kwa siku moja. Na pia tuko na mzimu wa shule, kutoka tarehe 26 tutaanza kuhangaika. Lakini watu wa kule, Christmas isikuje iwakule. Na masata, tuzungumza na kijana, ninyi kama wewe kama kijana, je, jamii imeweza kuhamasisha kuhusiana na maadili mema katika jamii? Kwa majina mimi naitwa Jalinga. Mimi ni mkaji wa hapa Turkana na mimi pia ni kijana. Kwa kweli ni kwamba tumehamasishwa na wasasi wetu na tumeelekezwa na tumefundishwa. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba ni sisi tu vijana, baadhi ya vijana kuna ambao bado wanasumbua, wengine wanakula miandarati, wengine wanakunywa pombe. Ombi langu ni kwamba tuache hii mambo mengi, mambo ya kuenda, mambo ya kupiga sherehe, kupiga bash, kufanya sherehe ambazo hata zingine watu wanakunywa pombe. Ombi langu ni kwamba ya kwamba vijana tutunze miili yetu, tuhakishe kwamba afya yetu iko nzuri kabisa, na tuhakishe kwamba hata kama kwa wale watu ambao wamefika hiyo umri, wahakishe kwamba wanatumia ile bidhaa ya kujiprotect. Thank you. Wewe ni mama kanisa, jinsi wengi wanavyosema. Nyinyi kama kanisa mmechukua hatua gani kuweza kuhamasisha watoto na pale nyumbani kama familia kuweza kukaa na maadili mema, wasije wakijiingiza katika itikadi kali na zile makundi mbalimbali ambayo yanahangaisha watu? Naam, kwa majina naitwa Mary Wamboi. Mimi ni mkazi wa Lodwar. Kwanza ninashukuru ni kwa sababu ya wakati huu. Vile ambavyo umeniuliza, tumewahamasisha vijana wetu nikianzia kule nyumbani. Sisi kama wazazi ndio ambao tunatakikana tuwajibike kwa watoto wetu. Kwanza, kitu cha kwanza, wewe kama ni mzazi, kuwa na nafasi na mtoto wako, kwa sababu wewe ndio utamfanya either mtoto wako apotoke ama aende katika njia ambayo inamfaa. Kitu cha kwanza ninataka kusema, sisi wazazi ndio ambao hatufanyi sehemu yetu kiasi ya kwamba imetufanya watoto wetu wamepotoka. Asante. Kirobi, itakuwa na makosa sana niweze kuweka shekha aongee mwisho. Shekha, ninyi kama kanisa na vile vile mmechukua ama dini mmechukua hatua gani kuhakikisha kwamba watoto wasije wakajiingiza katika itikadi kali? Majina yangu naitwa Sheikh Muhammad Elvis. Mimi ni mkazi wa mji huu wa Lodwar.
Kwanza kabisa viongozi wa dini ndio ambao wanafaa kulaumiwa kwa chochote ambacho kinaweza tokea kutokana na waumini wao, kwa sababu mfano mmoja ni kwamba wakati tunakuwa na sherehe kama hizi, kuna vikundi ambavyo kwamba vinajihusisha na madawa ya kulevya, kuna vikundi ambavyo kwamba vinajihusisha na pombe na hali kadhalika, na hivyo vitu ambavyo kwamba vinakuwa ni vyenye kulewesha. Kwa hivyo mimi ningependa kwanza kuelekeza kidole cha lawama kwa viongozi wa kanisa au viongozi wa dini, wala ambao kwamba wanaongoza hawa waumini katika sherehe kama hizi, kwa sababu ikitokea kwamba leo usiku mmoja watu wamelala kwa pamoja, huu ni mchanganyiko maalum, bila ya shaka chochote kinaweza tokea kwa hii siku moja. Siku moja hii inaweza kusababisha madhara kuliko siku ambazo kwamba zimepita, pia kuongezea na tarehe mosi. Na asante sana. Huyu amekuwa ni Sheikh wa msikiti ya jamii hapa mjini Lodwar. Bila shaka kutoka kaunti ya Turkana, Paul Kirobi. Mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV 47. Na mshukrani sana mwenzangu Kirobi na kupata kiwanja iliyo shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na hapa niko na mwenyekiti wa muungano ya madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye pia ni askofu. Yeye mwenyewe atachieleza yeye ni nani. Askofu, karibu sana kwa live katika TV 47. Pengine leo tunazungumzia masuala yanayoambatana na ushauri wa vijana. Vijana wako katika likizo ndefu. Pengine nyinyi kama kanisa mmepanga nini? Ama kama madhehebu mbalimbali, aswa kama wewe mwenyekiti, mmepanga nini kwa vijana? Asante sana ndugu yangu, nataka nishukuru Mungu kabisa kwa sababu ya nafasi hii ambayo mmenipatia ili kwamba nikaweze pia kusikia kuongea na wasikilizaji wetu. Kwanza kabisa ninaitwa Askofu Aaron Kwambai. Mimi ni askofu wa makanisa ya Bible na pia ni mwenyekiti ya muungano ya ushirika ya madini na madhehebu mbalimbali katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet. Nashukuru sana kwa sababu kweli kabisa tuko katika likizo ndefu ambayo ilianza mwezi wa moja, na hata wengine walianza mwezi wa kumi, na tangu wakati huo, wakati tulipopokea watoto wetu kutoka mashule yetu za mabweni na hata sile ambazo ni za kila siku, tunashukuru ya kwamba shirika mbalimbali ama makanisa mbalimbali na pia madini mbalimbali kila wakati wa likizo wako na mpango kwa ajili ya kuhudumia vijana na hasa watoto wetu wale ambao wametoka shuleni baada ya kuwa nyumbani kuwa mbali kutoka nyumbani kwao kwa muda. Unajua kwamba mashule yetu ama sehemu za masomo ama zile shirika za masomo inahifadhi sana watoto wetu kwa muda mrefu. Na siku hizi wazazi hawana nafasi, hawana wakati mrefu na watoto wao. Kwa hivyo kwa wakati wa likizo pia, kwa sababu sisi pia viongozi wa kidini tunapata nafasi pia ya kuhudumia watoto hao ambao pia wamekuwa mbali pamoja na sisi, na kwa ile kiso hii ya miezi ndefu sana ama ile kiso ndefu sana tumekuwa na mipangilio mbalimbali. Kuna conferences ama kuna camps ya watoto wetu ambao pia ni watoto wa Sunday school na pia watoto wale ambao ni vijana kuanzia wale ambao wamejiunga na shule ya upili na pia wale ambao wanasomea vyuo mbalimbali ambao pia wamekuja kwa likizo. Tumekuwa na pia mipangilio kama hiyo ya kuwafundisha na pia kuwaelimisha katika maisha yao kila siku, tukijua kwamba makanisa ama mahali pa dini pamoja ama pa kuabudu pamoja na mashule imechukua nafasi na pia imechukua nafasi mkubwa sana ya kuelimisha na kufundisha na kuandaa watoto pia kwa ajili ya maisha yao ya kuwa watu wazima. Pengine askofu umesema umeweka mpango mbalimbali katika kuhamasisha vijana kuhusu mambo ya jamii na tabia mbalimbali. Pengine katika jamii ya Elgeyo Marakwet hawa vijana wamepata ushauri ya kutosha? Nashukuru sana ndugu yangu kwa sababu kama vile nimesema kwamba mara nyingi muda mrefu watoto hawako na wazazi wao. Kwa hiyo ile muda ambao wazazi wako naye kabisa ni muda imekuwa ni kidogo sana yenye wako naye hata kushauri watoto wao. Na mara nyingi wazazi wengi wanaogopa pia kuambia watoto na kuwafundisha watoto maadili mema. Kwa sababu mara nyingi wazazi wanafikiri na wamepeana ile majukumu yao kwa walimu kule shuleni, pia viongozi wa kidini wala ambao wanafundisha watoto. Kwa hivyo muda ambao wako naye ni kidogo, kwa sababu mara nyingi wazazi wamejishughulisha na mambo ya kutafuta pesa na kwa jina ya kutaka kuwashughulikia watoto. Na hiyo ujua kwamba kuna ile maadili, kuna yale maneno
ambaye mzazi akimwambia mtoto wake haya maneno yanadumu katika maisha yao. Kwa hivyo wazazi wana muda mfupi. Shukrani. Pengine tu kwa dakika moja. Natumai hao vijana wanatazama runinga ya TV kabisa. Kabisa. Ninge kwa dakika moja ningependa kukupatia nafasi washauri. Watoto wetu ambao ni vijana wetu, watoto wetu wakati huu walikizo. Najua kwamba kuna nafasi ambayo mko na uhuru. Hamuna watu wa kuwasimamia sana sana, maana wazazi wako na majukumu mbalimbali wakati wa likizo. Ninawaomba ninyi watoto wetu ya kwamba likizo hii ni mrefu na pia inapeana nafasi kubwa sana ya nyinyi, msipokuwa waangalifu mnaweza pia kujihusisha na mambo ambayo ambaye pia si mzuri kwa maisha yenu, madawa ya kulevya, pia kujihusisha katika mambo tabia ambayo si yenu, muda wako haijafika. Wakati huu watoto wengi wanataka kujiingisha katika hata na tabia hata ya kuingia katika mambo ya ngono, na hiyo ngono iliundiwa watu wa jamii peke yao. Hivyo ndivyo maandiko inavyosema. Tukimalizia kwa nusu dakika ama sekunde 20, unaambia ni wazazi? Wazazi, ninawaambia ndugu yangu ya kwamba likizo hii tutumie nafasi hii kushauri watoto wetu na pia kupeana muda wenu ya kuzungumza pamoja na wao, kwa sababu watoto wanahitaji maneno kutoka kwetu. Tunaweza kuwashughulikia mambo ambayo wanahitaji, lakini tukisahau kuwazungumzia, kumbuka ya kwamba wewe mzazi ni nabii ya watoto wako, na maneno ambayo unayozungumza yatadumu katika maisha ya mtoto wako. Maana maandiko yanasema kufundisha mtoto akiwa mchanga, maana akiwa mtu mzima hataacha hiyo njia. Kwa hivyo tufundishe watoto wetu, wazungumzie, kuwa na wakati na watoto wa uwe na uliza wao ni mambo gani ambao walio nayo. Shughulisha pia watoto hao ama chumulisha watoto hawa katika pia maamuzi katika familia. Wakati ambapo mtoto wako atakapopata nafasi ya kuchangia hata mambo ya maendeleo katika familia, mtoto atasikia kwamba kumbe mimi ni mtu wa muhimu, kwa sababu wakati kuna maneno watoto wetu wanaweza kuchangia, na tunaweza pia kubadilisha na kuongeza pia maendeleo katika jamii zetu na kuboresha jamii katika njia inayopendeza pia Mungu. Shukrani sana Askofu, na nimeshukuru kwa muda wako ambao umechukua kushauri vijana wetu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na hasa katika jamii nzima. Kirobi ni hayo tu kwa sasa. Huyu amekuwa askofu na pia mwenyekiti wa madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na kutoka kwangu sina la ziada, narekesha kwako. Jina langu ni Fabian Kibetu. Naam, asante sana mwanahabari wetu akiwa katika kaunti hiyo, na asante sana pia Kitio Mika.